hapa kwa sababu ya ile program nilianza immediately nimeingia kwa kiti ya kuhakikisha vijiji zote katika Manyata constituency zimepata stima, na niko na a very ambitious plan ya kuhakikisha by 2029 hakuna mahali Manyata constituency haitakuwa na stima. Itakuwa tumeingiza stima kila mahali kulingana na vile tumeingisha stima mpaka huku Kirigori sasa. Na niseme ukiangalia nyuso za hawa watu ziko na furaha sana. Hiyo ni kueleza umuhimu ya stima katika kijiji. Hapa kutoka next week wakati wapatapata hizo mita na wapate tokens, utapata sasa wameanza kuweka brooding kwa nyumba, wameanza kuweka mayai ya kutoa tushio, wameanza kufanya vitu tuao, hata tukutengeneza hata juice, na utapata watu wameanza kujiendeleza ki maendeleo. Na nataka kusema Kinakaubaga, mimi kama mmoja wa wale watu walipewa nafasi katika hii serikali, cost ya power mimi naomba serikali iweke chini. Hatutaki tena tunawekea watu stima lakini wanashindwa kujimudu. Kwa hivyo naomba kwa unyenyekevu kwa rais wetu, kama petroli na diesel zinapanda, ile kitu anafaa kuhakikisha haipandi ni stima, ili hao watu waendelee kupata ile maendeleo yenye wanaweza kupata. Na niseme na nionyo kubwa sana kwa wale watu wanafanya vandalism ya stima. Huku Manyata nimedeal na cases mingi za watu kuvandalize stima, wanaiba tu vitu. Na nataka kusema sasa tutaleta sheria yenye iko more strict kwa mtu yote yapatikana na cable ama kitu yoyote ambayo ni ya stima ya Kenya Power. Kwa sababu hakuna mtu anauza power peke yake. Kwa hivyo wanachukua hizo vitu wanaenda kuuza kama scrap. Ningetaka kusema na nishtumu maneno ya kuiba vitu za power. I need to condemn that 100%. Kwa sababu kama hapa tumekuja tukapata vitu zingine zimeibiwa. Na ningetaka kuambia security ya hii area, I will be calling the OCS kumwambia aanze kufanya patrol hizi areas, nayo wale watu wa nyumba kumi wale wako hii area washikane pamoja na village elders kufanya patrol. Na nataka kuambia watu wa Kirigori, hii transformer iibiwe kitu iharibike, tutachukua miaka ingine mbili kureplace. Kwa hivyo hii lazima mlinde na mlinde vizuri, kwa sababu hii ni maendeleo tumewaletea na tumeipea na kwenyu. Sasa serikali haiko hapa, nyinyi ndio mko kwa kijiji, nyinyi ndio mlinde, muhakikishe hizi vitu ziko safe. Ya mwisho ni kusema ya kwamba mimi niko na plan katika Manyata constituency. Katika maneno yangu ya kuconnect stima hapo, tunasaidia maneno ya masomo na tunasaidia tena maneno ya biashara. Na mimi nimeona huku watu ni wakulima, wanalima makademia, wanalima makahawa, wanalima mandizi, wanalima mpaka maavocados. Na ningetaka kusema stima ikikuja mahali, hata even refrigeration ya hizi vitu zetu inakuwa rahisi, kwa sababu mtu ataweza kujiendeleza kinyumba. Mire Mutito Ndwiga, na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa hivyo nataka kuongea habari ya Kirigori. Kirigori tunakuanga na sinda mingi sana. Wakati yule kuna wakati tulienda tukawapatia pesa zetu, ikakuriwa, tukakuwa na hiyo sinda. Sasa tumefurahi sana kwa mheshimiwa wetu kwa sababu ya kukuja na tuwekea stima. Tangu tumusagurie ndio tulipata uhuru. Bwana sibiwe. Tangu tusaguriwe tunaona mapandiliko. Tunaona mapandiliko Kirigori kwa sababu hata njia tulilimiwa tunatokea huko. Kwa hatari hii tulikuwa tumenunua sora sika inaharibika. Ikiharibika tukanunua kando inakuwa ya masama ikaisa. Tulikuwa tunatumia mafuta ya tawa. Tukitumia mafuta ya toa tulikuwa tunatumia ika ile gataka. Sasa tukinunjua saa hizi tukipata stima kutakuwa na security mzuri sana, kwa sababu tutakuwa stima sitakuwa ikiwa on all the time. Rangu ni Robert Ndwiga, mimi natoka upande huu wa Kadhangali Kirigori village, na tumefurahi sana kwa sababu tumeletewa leo transformer. Tayari stima tulikuwa tumewekewa vikingi na wire conductors, na meters tulikuwa tumewekewa hata nini toke nini mita za nini na drops, lakini
Leo hii tumeletewa transformer, tumefurahi sana. Na tunasema ni asanti sana kwa Mungu kwa sababu ya mjumbe wetu Mukonji kwa vile ametuletea stima hapa Kerigoli. Tumeshukuru sana. Nasema on the side of security wise, tuko na shinda sana kwa sababu hao watu wananunua scrap metals, wana incite people hapa, wale vijana ambao wafanyi kazi, wanaenda usiku wanakatakata waya, pengine wanatoa drops, wanaenda kuwauzia. Na unajua saa zingine kwa sababu ya gizagiza stima sikikatika, security naye inakuwa threat.